wa Kiislamu. Vile unazungumzia habari ya Mount Kenya area, nimeambiwa ni kuambie Mount Kenya area yote iko na Waislamu, kila county na kila sub county. Wakaniambia katika kusaidia kwa kazi zako zote, wangependa kukutana na wewe, hata kama utawatengenezea kitu kinaitwa baraza la Idi, ukae na viongozi hao uwasikie, wakusikize, na uanze na wakaunti ya Nyeri, kwa sababu ni wengi sana. Tuna makatasi mengi sana tumeandika hapa hivi, na vile vile kukuambia makamu rais kwamba tuna uhusiano mzuri sana na serikali zote mbili, na kwanza ni wakati wangu leo kama kiongozi wa Uislamu wa Nyeri County kumshukuru gavana wetu, kwa sababu yeye ndio peke yake alipochukua mamlaka alituuliza, akataka kutuandikia watu, na akatuandikia watu katika ofisi zake, tena zile ofisi kubwa. Kwa hivyo kutuonesha kwamba yeye hana ubaguzi. Kwa hivyo kwa niaba ya Uislamu wa Nyeri, mbele yako mtukufu rais, makamu wa rais, tunamshukuru gavana wetu. Pili, tunakushukuru sana wewe kuja kwetu, na tunakuomba uje mara mbili, mara nyingi. Lakini mtukufu rais, makamu wa rais, sitakosa kukuambia kitu kimoja. Hiyo habari ya marginalization, vyama vyote vya kisiasa vyote huwezi kupata kiongozi wa Kiislamu ndani yake katika area hiyo ya Nyeri County, kwa sababu hata tukisimama tupate viti hatuwezi kupata unless we are nominated. Tulikuwa tukinominatiwa zamani, kwa sababu hatuna kura. Kwa hivyo nataka kukujulisha tu kwamba tumekuwa marginalized sana kwa mambo mengi sana, lakini namuondoa gavana wa Nyeri kwa sababu Waislamu wa Nyeri wana hakika vile nasema, ni kweli kwamba yeye hutuzingatia na hutusikiza sana, na katika akiandika watu hakosaji Waislamu. Kwa hivyo malalamishi yetu ni tu kuwa marginalized, makamu wa rais, na nasema hivyo mbele ya viongozi wote wa Nyeri. Hakuna chama hata kimoja, hata hizi unaona zinakuja kiuchaguzi kiondoka, kaka, unaweza kuta Muislamu ndio secretary ama nini ama ni. Zamani kwa county council, mwisho kabisa, kila council ilikuwa na Muislamu, kila council mwisho kabisa ilikuwa hii county ya juzi imeondoka, hii gavana imeondoka sasa mwisho. Hii sisi hatuna, isipokuwa sasa tuko na kiongozi ambaye ana imani na sisi, gavana ndio tusikiza, hakuna pale ingine ya kwenda. Kwa hivyo makamu rais, tunakushukuru na Mwenyezi Mungu akulinde wewe na makamu na rais wetu wa Kenya, na awanasishie kazi yenu. Vile vile nashukuru provincial administration yetu kwa kutusaidia kufanya kazi pamoja na sisi. Tumefunga mwezi Ramadhani zinaenda kwa siku 30, hatujapata Muislamu mmoja amesumbuliwa ni polisi ama ni nini. Kwa hivyo ni shukrani zote, lazima shukuru watu wote wa kaunti yetu wenyewe kwa kufanya mambo kama hayo. Makamu rais, asante sana na karibu sana. Asante sana mzee Uledi Majid. Kwa sasa, kwa heshima naibu wa rais, nafikiri jambo la pili ni kwamba kulingana na muda Waislamu wamekuwa katika Nyeri na katika majengo, hii vetting ya vijana wakati wa kupata IDs, na tuna wazee wenye tunapata hata walitoa ardhi yao kupeana kwenye mosque zimejengwa, Muslim village hapa Ruringu, titles zilitoka, na nafikiri bado hatujamaliza wakati wa rais mustaafu Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo hao watu wamekaa hapa kwa muda mrefu, na wale wenye ni watoto halisi wamezaliwa hapa pia, hilo jambo la kusema ni lazima wapitie vetting, na ni watoto tuna hakika wamezaliwa hapa. Nafikiri hapo tunahitaji kuangalia makini, kwa sababu wale traditionally ni natives kabisa. Hilo jambo linatutatiza kiasi. Uniruhusu sasa kwa heshima nimkaribishe mama county Rahab Mokani, na yeye akimaliza atatuitia PS, na yeye PS atuitie governor ndio akualike. Asante sana. Asante sana mheshimiwa, your excellency, all protocols observed. Watu wa Nyeri, habari, mko namna gani? Mko salama? Asante sana your excellency,
La kwanza nataka kukushukuru sana kwa sababu ya kukumbuka hawa watu wetu. Na